Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama. Karibu mtazamaji mpendo katika kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na leo kipindi hiki nina furaha kujuza kwamba kinakujia kutoka katika jiji la kitalii, jiji ambalo linaendelea kukua kwa kasi kubwa sana, jiji ambalo kila uchao hupokea watalii kutokea nchi mbalimbali hapa duniani. Lakini leo kwa namna pekee kipindi chetu kinazungumza na meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa, Bwana Nistas Mvungi. Tumekuja Arusha. Mara ya mwisho tulikuja Arusha, akatueleza mipango na mikakati walionayo wao NHC katika mkoa huu wa Arusha katika kuhakikisha kwa kiasi gani basi Shirika la Nyumba la Taifa linachagiza maendeleo ya mkoa, lakini pia kuhakikisha nawapatia wananchi makazi yaliyo bora yakiwemo majengo ya biashara. Leo atatujuza mengi katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Mimi ninakualika naitwa Domina Remanyila. Karibu tuwe sote. Mvungi, kwa kuanza kipindi chetu, hongera kwa utekelezaji wa majukumu katika jiji hili la Arusha. Lakini kwa namna pekee tunataka kufahamu, na kwa faida ya watazamaji wetu ambao wanatuangalia wakati huu, tuweze kujua wewe ukiwa ndiye mwenye dhamana kubwa kwa upande wa shirika, unaisimamia mkoa huu katika sekta ya makazi. Mpaka sasa ninyi NHC Arusha mmewasaidia vipi wananchi kuhakikisha wanapata makazi yaliyo bora, lakini pia majengo ya biashara? Mpaka sasa mkoa wetu wa Arusha umejitahidi sana kuweza kupatia wananchi makazi yaliyo bora. Tumekuwa tukifanya kazi za kuboresha nyumba zetu za zamani na matengenezo yalikuwa yakifanyika. Kulikuwa na malalamiko mengi kuhusu nyumba zetu kuvuja, malalamiko mengi kuhusu nyumba zetu kuwa na matatizo ya mtiririko wa maji taka, lakini tumekuwa tukijitahidi ili wananchi wote wasio na malalamiko kama hayo tena. Nyumba zimeboreshwa sasa hivi na tunaendelea kuziboresha. Lakini kwa upande wa makazi pia tumejitahidi kujenga jengo lingine jipya ambalo linajengwa Meru Plaza, ambalo nalo muda sio mrefu litakuwa limeshaingia sokoni mwaka huu wa fedha. Kwa sababu hiyo ina maana tutakuwa tumeongeza tena mahitaji mengine kwa ajili ya wapangaji wetu kupanga na kuweza kuendesha biashara. Lakini pia tuna mipango mingine ya kuleta miradi mingine katika mkoa wetu wa Arusha. Na mradi ambao unakuja mkubwa kabisa ni Sokoine Square. Natumaini kwamba mmeshaiona sasa hivi upo kwenye Instagram, Facebook za shirika letu la nyumba. Ukiingia tu kwenye hiyo eneo la Facebook na Instagram, ukivuta Sokoine Square utaona mradi wetu unatokea. Huo ni mradi mkubwa kwa Arusha. Ni mradi ambao tunategemea utakuwa na makazi sio chini ya 60, na pia utakuwa na sehemu za kuendesha biashara sio chini ya maeneo 500. Kwa hiyo mradi huu ukishakamilika, Arusha watakuwa na sehemu za kuendesha biashara na tutapunguza upungufu wa makazi na pamoja sehemu za kuendesha biashara kwa mkoa wa Arusha. Habari njema ambayo umetueleza ni ujio wa Sokoine Plaza, na hii kwa wakazi wa jiji la Arusha sina shaka watafurahia sana habari hizi. Lakini tunapoanza kuiona Sokoine Plaza, tutakuja kuijadili kwa kina zaidi pale ambapo mradi utakapokuwa umeanza kwa kasi iliyo bora kama ambavyo ilivyo ada ya Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini hebu turudi katika swali la kwanza ambalo nilikuwa nimekuuliza na majibu ambayo ulitupatia. Umetueleza kwamba katika kuhakikisha mnapatia wananchi makazi yaliyo bora, mmefanya uboreshaji mkubwa wa majengo yenu. Je, mmezingatia nini hasa? Kwa sasa hivi sisi kama Shirika la Nyumba sio kwamba tu tunatoa huduma, ila tunafanya biashara. Tunajua kabisa mji wa Arusha unajengwa kila siku. Kwa hiyo kama shirika tumeshajipanga na sisi kuweza kuhuisha majengo yetu kuwa ya kiasi ambacho kinaweza kuwa bora zaidi kuliko hata wengine ambao wanajenga majengo. Lakini kitu ambacho tumekiona tukifanye kwa haraka sana ni kuweza kuhuisha majengo ya kwetu. Kwa mfano wakazi ambao wako Kibla tunaihuisha yote inakuwa mpya kabisa, iendane pamoja na Meru Plaza ambao ni eneo moja. Lakini wakazi ambao wako eneo la Ngaranaro, majengo yetu yaliyo Ngaranaro tunahuisha bora zaidi yaendane na majengo ambayo yako jirani. Tunafahamu fika kwamba mkoa wa Arusha sasa hivi kila ukipita barabarani kila mtu ana karabati. Sasa tukiacha karabati majengo yetu tunakaa sisi ndio tunachafua mji wa Arusha. Kwa sababu hiyo tumehuisha majengo yetu, lakini bado tukiendelea kuchaji kodi ambayo inalipika na wananchi wako wanapenda kodi zetu, na wapangaji wetu hakuna ambaye analalamika kuhusu kodi, ingawa tumekuwa tukiboresha majengo yetu.
Umetueleza kwamba kuna majengo ambayo mnajenga kwa sasa ya biashara ambayo yanajulikana kama Meru Plaza. Hebu tueleze kwa nini mkaamua kuita Meru Plaza? Meru Plaza inawakilisha zaidi na inaakisi mlima Meru. Si kama shirika la nyumba, ni taasisi kubwa ya serikali ambayo inafanya kazi ya kuendeleza makazi. Tumeona kwamba ili kuweza na sisi kuipa ahueni kidogo jina kubwa Meru katika majengo yetu, tumeona mabloku matatu ambayo tunawajenga, amani block A, block B na block C, basi yabebe jina la Meru Plaza. Meru kama mlima wote tunajua. Sasa tupo kwenye roundabout kubwa Florida. Yeyote ambaye ataingia kwenye mji wa Arusha atakutana na Meru Plaza. Hata watalii watakaoingia kwenye mji wetu wa Arusha wataona kuona jina la Meru Plaza. Kwa hiyo katika fikra zao wataona kuna muhimu wa kutembelea mlima wetu wa Meru. Kwa hiyo shirika kama shirika tupo kwenye mji wa kitalii, na mji wa kitalii huu wengi wanaenda mlima Meru, wengine wanaenda mlima Kilimanjaro. Hasa tunataka kupaisha mlima Meru, watalii wengi waende kwenye mlima Meru, kwani ndio ambao tuko nao kabisa kwenye mkoa wetu wa Arusha. Hiyo ndio maana tumesema Meru Plaza iwe inasaidia kuchangia katika kuelimisha watu, kuwapatia watu taarifa, kuwapatia wageni taarifa kuhusu Meru ambayo ni mlima wetu. Ndio maana hilo jina tumelichukua, na pia eneo ambalo limekaa jengo letu, neno hilo ndio kila mmoja akiingia mkoa wa Arusha ataona Meru Plaza ikiwa inawakilisha mlima wetu wa Meru. Wakati mmekuja na majengo haya ya biashara katika mradi wa Meru Plaza, sina shaka kuna wananchi ambao wanakuja kuomba fomu kwa ajili ya kupanga ili waweze kuweka biashara zao. Lakini mara nyingi kuna baadhi ya wananchi wamekuwa si waaminifu kwa kiasi fulani, kwamba yeye ameingia mkataba na shirika la nyumba la taifa, lakini baadaye na yeye huyo anataka kumpangisha mtu mwingine. Kwa hili katika mradi huu mmejipanga vipi? Katika mradi wa Meru, nadhani kwa mkoa wetu wa Arusha tunategemea ndipo tutaonyesha ustadi mkubwa wa kumiliki majengo. Jengo hili lenyewe kama lilivyojengwa, kuna sehemu za watu ambao wanahitaji maeneo maalum kama tunavyojua, na pia kuna sehemu ambazo wengine wanaingia wakiwa wako imara kama walivyozaliwa. Kwa hiyo jengo hili tumeweza kutaka watu wanaopanga wote waweze kufuata masharti ya mikataba. Ila maombi ambayo yalikuja ofisini kwetu sisi, jengo hili la biashara, tunategemea wote ambao wameomba kupanga nyumba watakuwa na wapangaji wanaendesha biashara na sio vinginevyo. Kwa yule ambaye atalitumia tofauti na kuendesha biashara, mkoa hautasita kuvunja mkataba mapema kabla hata hajaleta athari kwa mkoa wetu. Meru itakuwa inaendeshwa na tunaimiliki kama mikataba ilivyo, na tunataka iwe ni role model katika kuendesha majengo yetu ya mkoa wa Arusha. Unatamani liwe jengo la mfano katika kuendesha biashara katika jiji hili la Arusha. Je, tofauti ambayo itakuwepo kati ya Meru Plaza na majengo mengine ya biashara ambayo tunayaona katika jiji hili la kitalii ni yapi? Kwa sababu na imani umeshiriki kwa namna moja ama nyingine tangu mchakato wa uwekezaji huu mkubwa hapa Arusha. Ni kweli jengo hili la Meru mkoa umeshiriki vya kutosha, na sisi tukiwa ndio ambao tutakuwa kuliendesha, tunatakiwa jengo lile tulivyokuwa tunaliona kwenye michoro libakie milele kama michoro ilivyo. Maana yake ni nini? Kama tuliweka sisi furniture ndani ya jengo, ama kama tuliweka sisi toilet ndani ya jengo, kama tuliweka sisi sehemu za kuogea ndani ya jengo, kama tuweka madirisha yetu ambayo ni ya kisasa ndani ya jengo, hatutegemei mtu wote aweze kuharibu ambao viko pale. Lakini pia tunataka liwe lisafi muda wote. Jengo hili litaanza na litakavyoanza kutumika, kutakuwa na kampuni ambayo inafanya usafi kuhakikisha kwamba linabakia jipya kama lilivyo. Hii ni kwa nini tunataka kufanya hivyo? Tunataka kuangalia jinsi gani tunaweza kupunguza gharama za kurudi kutengeneza jengo mara kwa mara, kwa sababu tu watu wanashindwa kulitumia ipasavyo. Kwa kuweka kampuni ya usafi ndani ya jengo hili na wote kushiriki kuchangia hiyo kampuni iweze kulifanya liwe safi muda wote, tuna imani kwamba jengo hili litakuwa bora. Lakini pamoja na hayo, jengo hili tunataka liwe ni moja ya jengo ambalo kutakuwa na mtu ambaye anadaiwa kodi. Yote ambaye amepata barua ya kupangishwa jengo hili, ambaye anategemea kuingia mkataba hivi karibuni, tunamuomba kabisa ajue kabisa jengo hili sio sehemu ya watu ambao wanalimbikiza kodi. Tunataka mkianza kuwa wapangaji, mwe mfano kwa wapangaji wengine wote.
kwamba kodi inalipwa in advance ama kodi inalipwa ndani ya siku 7 kila mwezi, ili basi na jengo kubwa linalokuja la Sokoine Square tuweze sasa kulifanya bora zaidi kuliko Meru Plaza. Mpango wako huo ni mzuri, lakini kama tunavyofahamu, baadhi ya wapangaji wanakuwa mara nyingi wanakiuka zile taratibu za mkataba, na mpango huu ambao wao umeweka ni kuhakikisha kila mpangaji tarehe inapofika anatakiwa alipe kodi. Toa angalizo kwao kupitia kipindi hiki, ikiwa atakiuka kile ambacho mmeingia naye makubaliano, basi hatua hizi zitachukuliwa dhidi yake. Wapangaji wengine wana tabia ya kulimbikiza kodi. Wengine pia wana tabia ya kubadilisha matumizi ya nyumba tofauti na mkataba alioingia na shirika la nyumba. Katika hili hatutakuwa tunachelewa. Ndani ya mwezi mmoja kama sheria inavyotutaka, ukiwa umetenda makosa utakuwa tumeshakupatia notice ya kuvunja mkataba. Na mkataba huu tukiuvunja, tutakuwa tayari tunampa mtu mwingine eneo ambalo tumekupangisha. Ila kuna watu wengine wamezoea kwamba tukiwapa notice ya kuvunja mkataba, basi shirika litakuvumilia, utalipa deni, utarudi tena kuwa mpangaji. Hatutakuwa tena na mazoea kama zamani. Ukipewa notice ya kuvunja mkataba, ukiwa umeshindwa kujirekebisha, ukawa wewe kila siku unapewa notice ndipo ulipe kodi, tutaangalia mpangaji ambaye ana sifa za kufuata mkataba zaidi, sio yule ambaye anasubiria mpaka apewe notice ndio alipe kodi. Kwa hiyo kwa jengo la Meru Plaza, wapangaji ambao wote mnakuwa wapangaji katika eneo hili, hakikisheni mnalipa kodi na msisubiri mpaka mpewe notice ya kuvunja mkataba ndio mlipe kodi. Kwani tukiona kwamba umezoea notice zetu, hatutaruhusu tena kuendelea kuwa mpangaji. Tutapatia mtu mwingine aweze kuendesha biashara na wewe uweze kwenda sehemu nyingine ambapo unaweza kupata eneo lingine. Mvungi, tunashuhudia katika sehemu mbalimbali katika majengo ya biashara, hususan pia katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, unakuta mfanyabiashara aliyechukua frame, yeye ameweka biashara yake hapa, lakini kwa mbele yake unakuta mwingine ameweka meza na vizimba na vitu kama hivyo. Jiji hili ni la kitalii. Katika hili mmejipanga vipi kuhakikisha haya hayapo, ili ule utalii tunaozungumzia wa jiji la Arusha na namna ulivyojinasibu kuhusiana na Meru Plaza vinakwenda kuwa katika mpangilio mzuri? Ni kweli katika miji mingi kulikuwa na tatizo kama hilo, kwamba mpangaji anashindwa kupata nafasi ya kutumia eneo lake mpaka pale ambapo linapoishia. Ina maana unakuwa ndani ya jengo na nje ya jengo unapata sehemu wateja wako kupaki gari na kuweza kufanya huduma kununua vitu vyako. Kwa Meru Plaza ambacho tumekiplani ni kwamba jengo likiisha kutakuwa na sehemu ya watu wanatembea kwa ajili ya kufanya manunuzi, na upande pia wa nyuma watu wanatembea kufanya manunuzi ambao utakuwa ni upande wa mbele wa barabara, kutakuwa na parking za magari. Kwa hiyo eneo lote majengo yote ambapo yapo, mteja atakuja ataona eneo la kupaki na kwa ajili ya kuegesha gari lake, na kisha gesha gari ataenda kufanya manunuzi. Kwa hiyo kwa nini tumeweka magari ya paki baada ya barabara badala ya kuacha eneo kuwa wazi? Hii ni kwa sababu kumekuwa na tabia kwamba ukishajenga jengo, ukiwapangisha wapangaji wako, wanakuja raia wengine wanatumia eneo la mbele kama vizimba, wanaweka wengine meza, wanaweka wengine mwavuli. Hivyo anaendesha biashara mali zake haziwezi kuonekana tena kwa mtu ambaye anapita barabarani. Kwa jengo hili hakutakuwa na kitu kama hicho, kwa sababu ile eneo litakuwa ni sehemu ambayo liko bize kwa ajili ya magari kuegesha na kufanya manunuzi. Kwa kufanya hivyo, jengo hili litabakia likiwa liko na sifa bora ya jengo la kibiashara katika mkoa wa Arusha, ambalo litakuwa liingiliwi na watu wengine wakifanya biashara pembezoni mwa jengo. Kwa hili ndio tumelifanya hivyo, na tunashirikiana na watu wa jiji kwamba hizo parking zitakuwa zimeonyeshwa kabisa alama ni eneo tu la kuegesha magari na si vinginevyo, na baada ya parking tu magari yanapita. Kwa hatakuwa na nafasi yote ya mtu kuweka kizimba wala kuweka meza ili kuweza kuwazuia wengine wasifanye biashara zao. Meru Plaza katika jiji la Arusha. Je, katika jengo hili kutakuwa na aina zipi za biashara kutoka kwa hawa wapangaji ambao mmekwisha wapangisha ama wanakuja kuomba fomu ili waweze kuwa wapangaji katika eneo la Meru Plaza? Mpaka sasa hivi Meru Plaza ina wapangaji wa aina tofauti tofauti, ila ambao tumeweza kuwachukua ni wapangaji ambao wanafanya biashara za maduka ya electronics, maduka ya kuuza vifaa vya nyumbani, lakini pia watu ambao wanafanya hardware nao pia wameweza kupewa nafasi katika jengo hili. Kuachana tu na hao ambao tumewataja, jengo hili pia lina supermarket, jengo hili pia lina restaurant ambayo ipo kwa ajili ya kupatia huduma wananchi na pamoja na watu ambao wapo ndani ya jengo.
Jengo hili pia limetoa huduma ya maofisi. Kuna watu ambao wanapata shida ya maofisi hasa kiutalii. Tumetoa floor moja ya juu kabisa ambayo ni maofisi, na hii maofisi yanatumika kwa ajili ya watu ambao wanafanya biashara hasa biashara zile za kitalii. Kwa hiyo na sisi tumekuwa ni sehemu ya kuwezesha utalii wa Arusha kukua kwa sababu ya kuwapatia maofisi watu ambao wanafanya biashara za kiutalii. Tunakushukuru sana kwa muda wako. Tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako, lakini hasa dhamira yako ya dhati ya kuhakikisha Meru Plaza inaakisi utalii katika jiji hili linalozidi kukua kwa kasi. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tuendelea na kipindi chetu. Leo kipindi kinakujia kutoka jiji la Arusha. Mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi chetu. Kumbuka kutazama kipindi Maisha ni Nyumba, na leo kipindi hiki kinakuja kutoka jiji la Arusha. Tunauangazia kwa namna pekee mradi wa Meru Plaza unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa Arusha. Umemsikia meneja Nista Simvungi, na mara hii tunazungumza na mmoja kati ya maafisa miliki walioko katika mkoa huu wa Arusha kwa upande wa NHC, Bwana Gilbert, ili aweze kutueleza kwa wewe mtazamaji ambaye labda wakati huu ndio umeusikia mradi huu, unatamani kuwa mmoja kati ya wafanyabiashara ama hata kuweka ofisi yako mahali pale, unatamani kujua taratibu na je, nafasi bado zipo? Gilbert yuko hapa kwa ajili ya kutuhabarisha. Asante sana ndugu mtangazaji. Tulikuwa tuna bahati kubwa kama mkoa wa Arusha kupata mradi wa Meru Plaza, mradi ambao ulijumuisha maduka pamoja na ofisi. Mradi ulipokelewa vizuri sana, kulikuwa kuna mwitikio mkubwa sana kutoka kwa wateja, na nafurahi kusema kwamba mpaka tunapoongea hivi sasa ule mradi umejaa kwa 100%. Wow, kabla hata mradi haujaisha. Kabla hata mradi haujaisha. Unadhani Gilbert, hii inaashiria nini? Mradi haujakamilika, haujaisha, lakini tayari wananchi wamechangamkia na maduka yote yameshachukuliwa. Shirika la Nyumba la Taifa tumejitengenezea mahusiano mazuri sana na wateja wetu. Hii ni kutokana na aina ya ubora wa nyumba ambazo tunazitoa. Taratibu za upangaji zetu zimekuwa ni nzuri kulinganisha na washindani wetu katika soko. Utajua kwamba Shirika la Nyumba la Taifa tunatoa mkataba ambao mpangaji analipa kwa mwezi. Pia tumejitahidi kumpa mpangaji kipindi cha miaka 3 cha mkataba. Na pia ukilinganisha na gharama za soko na gharama za washindani wetu, utagundua kwamba shirika inatoa huduma, gharama zake zipo chini, zina unafuu kidogo, na ndio maana unapata kwamba tunapata maombi mengi sana. Binafsi nafurahia sana huduma ambazo zinatolewa na Shirika la Nyumba la Taifa. Kama mimi kwa jinsi nilipopata hapa Flame, nilifika ofisini, nikawa natafuta chumba kwa ajili ya biashara. Wakaniambia kuna mradi unakuja unaitwa Meru Plaza. Kwa hiyo nikatakiwa kujaza form ili nikae katika ile waiting list. Na mradi ulipoanza nilipigiwa simu. Nikaulizwa kama bado nina uhitaji na ile frame, nikatakiwa kuja ofisini. Kwa hiyo nilipofika hapa nilipewa form, nikajaza ile form na nikaonyeshwa chumba changu kwenye michoro, kwenye zile ramani. Kiukweli Shirika la Nyumba la Taifa linatoa huduma nzuri sana na upatikanaji umekuwa ni rafiki na uko wazi sana. Kikubwa ambacho ningeomba zaidi katika hizi frame, kitu cha kuzingatia shirika linatakiwa kuzingatia ni kuto kuruhusu vizimba, wale watu ambao wanakuja kuweka meza mbele ya maduka, kwa sababu inakuwa ina discourage sana wafanya biashara. Imagine ninalipia chumba changu
kodi yangu kiasi kadhaa kwa mwezi, alafu anakuja mtu anaweka meza pale, anafanya labda ukute biashara hata kama yangu, au hata kama sio kama yangu, kuna namna fulani anakuwa ananikinga, anafanya nashindwa kuwa huru na biashara. Lakini kwa sababu shirika la nyumba mmekuwa mkifanya huduma ambazo ni nzuri, naamini hata ili mtalizingatia. Mtazamaji, tuendelea na kipindi chetu. Kumbuka leo kipindi hiki tunauangazia mradi wa Meru Plaza, baada ya kumsikiliza mmoja kati ya wananchi ambaye tayari yeye amepata upangaji katika jengo hili. Wakati huu inakuwa ni wakati muafaka wa kukuletea wewe walau ka historia kafupi ka utekelezaji wa mradi huu. Mradi ulianza lini? Mradi unakamilika lini? Shughuli gani ambazo zinaendelea mpaka sasa katika mradi huu? Na je, ni lini tutaona purukushani mbalimbali za wafanyabiashara, watu wa ofisi wakiwepo katika mradi huu wa Meru Plaza? Je, mradi wa Meru Plaza una jumla ya majengo mangapi? Maana ukiangalia unaona kama kuna majengo matatu tofauti. Mhandisi Anna Akio ndio mwenye dhamana ya kutueleza kwa wakati huu kuhusiana na mradi wa Meru Plaza. Mradi huu ulianza Februari 2025 na mpaka sasa hivi umefikia asilimia 48. Asilimia 48 hizo ni kwamba structural substructure imekamilika kama inavyoonekana, na superstructure imekamilika. Sehemu ambayo imebakia kwa ajili ya superstructure ni kwa ajili ya roofing rim beam, ambayo sasa hivi ndio inaendelea na maandalizi. Soon tutamwaga kwa ajili ya kupaua. Lakini block A na block B tayari tumeshapiga plaster kwa ground floor pamoja na first floor. Block C tayari plaster ground floor. Sasa hivi inachoendelea ni first floor plaster ndio inaendelea kwa ndani. Okay. Yes. Unatueleza kwamba ni majengo matatu, na kweli kama ambavyo tunayaona na kuyashuhudia katika picha na mimi nikishuhudia moja kwa moja hapa. Je, majengo haya yote yanafanana? Hapana. Haya majengo yana matumizi sawa, lakini ni structure tatu tofauti pia. Muonekano wa block A sio muonekano wa block B na wala sio muonekano wa block C. Na hii imekuwa ni mvuto zaidi kwa sababu tumechanganya mionekano mitatu sehemu moja. Kwa hiyo ikija kufanywa ile last finish, itaonekana kwamba kuna view tatu tofauti lakini ziko kwenye the same plot. Na hata size za block A na size za block B na size za block C ni different. Ambayo pia hiyo imesaidia kwa wateja, yani kwamba hawatakuwa kwenye mazingira yanayofanana. Kila mmoja atakuwa kwenye mazingira tofauti japo wako eneo moja. Kwa hiyo kila mmoja kutokana na biashara yake atakuwa na jinsi ambavyo atakuwa ananufaika kwenye. Ana, umeshiriki katika utekelezaji wa miradi mingi ya Shirika la Nyumba la Taifa. Mara hii unatekeleza hapa Meru Plaza. Tuna imani kwamba una experience ya kutosha katika utekelezaji wa majengo haya. Hebu tueleze upekee hasa katika majengo ya Meru Plaza ni upi? Kwanza eneo ambalo limejengwa. Mradi huu umejengwa mjini Arusha. Pana upungufu wa majengo ya biashara, na shirika kuleta huu mradi hapa imekomboa asilimia kubwa sana wafanyabiashara, ambayo sometimes unakutana na watu wanakuambia kwa nini msijenge na zingine hapa. Kwa hiyo ile inatupa sisi pia hamasa kwamba kumbe bado tuna uwezo wa kufanya miradi mikubwa ndani ya Arusha mjini, kwa sababu tunaweza kupata ni sehemu za kujenga kwamba hazitakwama. Lakini pia majengo ya shirika yamekuwa yakikimbiliwa sana kwa sababu ya utekelezaji na uzoefu tulionao, lakini pia ubunifu tulionao ni wa kipekee kabisa. Kwa hiyo hata wateja wanakuambia last touching finishing, sawa? Yeye anapokuja kuweka biashara yake hasumbuki kufanyaje, kubadilisha muonekano. Yani ule muonekano utakao kuwepo ni biashara yake, na yenyewe itakapokuja itakuwa ni advertise moja kubwa sana. Ubunifu ambao unatueleza ambao umezingatiwa katika majengo haya matatu hapa Meru Plaza, kwa faida ya mtazamaji wetu anayetuangalia wakati huu, tutarejea tena pindi hapa patakapokamilika, lakini walau kwa sasa mpe vionjo vilivyopo basi. Kwa block A, yani ubunifu ulioko pale, I wish ningekuwa na ile 3D alafu ipo. Yes. Hiyo mtaipata vizuri kabisa, ambayo ndio itaonekana different iliyopo kati ya block A, B na C. Lakini pia
utendaji kazi wa shirika na ule ubunifu wao. Tuna watu ambao wana ubunifu wa muda mrefu ndani ya shirika. Timu ya ubunifu imefanya kazi yao, na sisi timu ya ujenzi tunataka tu kile walichokibuni basi ndio kioteshwe katika site zetu. Kwa hiyo kile ambacho wanakiona kwenye matangazo, kwenye notes board, boarding zetu za coming soon na nini, hicho ndo halisi kitaka kuchokuwa kinatokea. Kazi za finishing kwa sababu ni kazi za ndani, hata hali ya hewa ikiwa ni mvua haitunyimi sisi kukimbiza kazi. Na hapa kwa timu nilionayo, makubaliano tunafanyaga kazi usiku na mchana. Kwa hiyo very soon tunategemea kukabidhi mradi huu. Mungu akijalia, basi mwezi wa 5 wapangaji wataanza kulipa kodi. Tukiangalia vyumba ukubwa unalingana na kwa upande wa ujenzi, mmezingatia nini hasa kuhakikisha yule ambaye anakwenda kutoa huduma mahali hapa hajutii kuwepo katika eneo hili? Kitu ambacho tumezingatia ni nafasi ya mtumiaji, view ya mtumiaji, kwamba atapata ile circulation ya kutosha, lakini pia hata jibana kwenye utumiaji wake. Ndio maana unaona mavyumba kama ambavyo yanaonekana ni makubwa, ili kumpa mtumiaji nafasi ya kuweka bidhaa zake kwa kutosha, asijutie kodi anayoiweka. Kodi atakayoiweka hapa ni ndogo, lakini bidhaa itakayokuwa hapa ni kubwa sana. Hizi vyumba ambavyo mmeviweka vina store? Kwa sasa hivi vyumba havina store. Lakini kwa ukubwa wa chumba kilivyo, mtumiaji ana uwezo kabisa wa kufanya partition ya kuweka kwamba hapa nitafanya duka, lakini pia vitu vyake vitahifadhika bila shaka kutokana na ukubwa wa nani yenyewe. Ana, ninapozungumza na wewe mahali hapa, tunafahamu kwamba majengo makubwa kama haya yanatakiwa yazingatie hali ya miundombinu na huduma baadhi za kijamii. Je, jengo hili limezingatia haya? Absolutely. Majengo yetu haya yote matatu yamezingatia huduma zote za kijamii zinakuwepo. Huduma zile ambazo ni very common services zote zipo katika majengo haya. Hakuna atakayekwama. Kwa mfano, wahitaji wale ambao ni wenzetu wa disabled, tumeweka wenye ulemavu, tumeweka ramp ambazo zitawawezesha wao kufika angalau ground floor wakafanya shopping zao. Sawa, lakini pia jengo letu sio refu la kusema kwamba mtu akipanda ngazi atachoka, hapana. Jengo letu ni floor 3, ground floor, first floor na second floor. Kwa hiyo kwa ngazi ambazo tumeziweka comfortable, comfortability ya ile ngazi itamfanya mtu yote aweze kupandisha kule juu. Na kuna jumla ya vyumba vingapi mahali hapa? Ukijumlisha maduka pamoja na ofisi kwa mabloku yote matatu, tuna vyumba zaidi ya 70. Vyumba zaidi ya 70, yes. Block zote tatu. Yes. Wapangaji watarajie nini baada ya miezi michache iliyosalia? Wapangaji ambao mmejaza fomu na mmebahatika kupata nafasi katika mradi huu wa Meru Plaza, nachoahidi mradi huu tutaukamilisha kwa wakati kama ambavyo nimesema awali kwamba ndani ya mwezi wa 4 mradi huu tutakuwa tumekamilisha. Kwa hiyo tujipange mwezi wa 5 kuanza kuingia kwenye vyumba vyetu pamoja na kufanya biashara. Lakini pia nawahakikishia kwamba majengo yetu ni imara, finishing itakuwa very nice, lakini pia security ya hapa ni nzuri. Issue za fire zimezingatiwa ambazo ni muhimu kwa sababu ya wafanya biashara, hizo zimezingatiwa, lakini pia zile huduma muhimu, maji, umeme, zimezingatiwa kwa ukubwa wake. Ni mhandisi Anna Akio, yeye pamoja na timu ya vijana ambao tumewakuta mahali hapa wanakesha kuanzia usiku na mchana kuhakikisha kwamba kile ambacho Shirika la Nyumba la Taifa limetamani kwa sasa kuwekeza katika jiji la Arusha kinafikiwa kwa kiasi kikubwa. Ni utekelezaji wa majengo yapatayo matatu, wanaita block A, B na C, ambayo yanaweka vyumba zaidi ya 70 hapa. Wafanyabiashara na watu wa ofisi mbalimbali watakwenda kuanza shughuli zao kama alivyotueleza mwezi wa 5. Sisi tutafika hapa mwezi wa 5 kukuletea kile ambacho Anna amekiainisha, meneja ama kiainisha pia. Kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kilikujia kutoka katika jiji la kitalii, jiji la Arusha.
Na kufika hapa ndio tamati ya kipindi hiki kwa siku hii ya leo, na ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Tunamshukuru sana meneja wa NHC hapa Arusha, Nistas Mvungi, ambaye yeye aliongoza akiwemo afisa miliki wa hapa na pia mwananchi mmoja tuliyezungumza naye, bila kumsahau mwanamke mhandisi anayesimamia miradi hii ambayo ni majengo matatu hapa Meru, anaitwa Anna Kyo. Kwa niaba yao na kwa niaba wenzangu ambao tunaandaa kipindi hiki, la ziada hatuna. Panapo majaliwa juma lijalo. Asante na kwaheri.